wanachama saba kuwachagua makamishna sita na mwenyekiti mpya wa tume ya uchaguzi IEBC. Mswada huo uliopitishwa na mbunge ama na bunge la seneti unanuia kubadilisha jopo la kuwachagua makamishna wa tume ya IEBC. Nafasi za makamishna ziliacha wazi baada ya muhula wa mwenyekiti wa Fula Chebukati na makamishna Boya Molu na Abdi Gulie kuisha baada ya kuhudumu kwa miaka sita. And I suggest, Your Excellency, yes, that you will not put the commencement there.